Kuna kitu cha ajabu ambacho kimejaa makanisani ambacho kinaniumiza sana. Mganga wa kienyeji anamheshimu mganga mwingine. Kweli. Na mganga wa kienyeji anamtambua mganga mwingine na kiwango chake. Kwa sababu ana roho chafu za utambuzi, za kutambuana. Lakini cha ajabu, mtumishi wa Mungu mwenye roho wa Mungu haizi mtambua mtumishi mwingine mwenye roho ya Mungu. Ni kweli. Narudia. Mtumishi wa Mungu mwenye roho ya Mungu, shida ya leo tunashindwa kutambua mtumishi mwingine mwenye roho ya Mungu. Na bila sema kwenye kitabu cha Amosi 3:3. Kitu cha kwanza, bila sema, je, watu wawili waweza kwenda kwenye njia moja isipokuwa wafanyaje? Wamepatana. Sikiliza, ukiona Roho Mtakatifu, nikiona Roho Mtakatifu, tukikutana hata kama hatujuani, zile roho zinasalimiana. Amen, ni kweli. Maajabu haya, zinasalimianaje Roho Mtakatifu? Ukiona Roho Mtakatifu ndani mwako, nikiona Roho Mtakatifu ndani mwangu, tukikutana, najisikia kuwa na amani na wewe hata kama sikujui. Na unajisikia kuwa na amani na mimi hata kama sikujui. Yes, ni kweli. Unaweza ukajikuta automatically mimi na wewe tunaanza kusalimiana, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Hakuna anayejua mwenzake kama anajua hiyo salamu. Lakini zile roho zinajulishana kwamba huyo hapa ana roho gani, huyo hapa ana roho gani. Yes, ni kweli. Lakini kitu cha ajabu siku za leo, kitu cha nini? Cha ajabu. Siku za leo, mwenye Roho Mtakatifu hatumtambui. Kwa sababu ndani yetu tumemwacha Roho Mtakatifu nje na tukatembea na nini? Na akili zetu. Haleluya. Amen. Sasa tukishatembea na akili zetu, huwezi tena kumtambua mtu mwenye nini? Mwenye Roho Mtakatifu. Kwa sababu utataka wewe kumuona kwa mavazi unayotaka kumuona. Utataka kumuona kwa jinsi ya nje. Roho Mtakatifu hayupo kwa jinsi ya nje. Roho Mtakatifu yuko kwa jinsi ya ndani. Amen. Roho, unaposikia roho, ni kitu ambacho akipo kwenye macho ya damu na nyama, hakiwezi kuonekana kwenye macho ya damu na nyama. Ni kweli.